So Bayo. My view as an intercessor. Unalipa gharama ya kutoa familia kwa umasikini. Unalipa gharama ya kutengeneza njia mahali uzao mpaka mwenye umefika hapo uliotangulia mbele haukulipa. Wewe unainuliwa na Mungu, unachaguliwa, unafanywa Esther ama Gideoni, na utabomoa madhabahu na Mungu anakusaidia. Unapigana vita mpaka unatengeneza njia. Watu hawako wanaitika matajiri, wanaanza kuitika matajiri. Kwenda Ulaya na kurudi inakuwa ni kama ni kwenda tauni na kurudi. Kwa maana ukisikiza story ya Bayo, walifukuzwa na baba yao wakiwa wadogo, wakiwa wachanga. Wakakuja agetungumania. Mpaka Mungu akamsaidia wakafika mahali walikuwa wamefika. As in, to me, she was the cost bearer. Ni yeye amelipa gharama na kutengeneza njia ya chochote na mahali popote mama yake ama familia yake iko sahihi. So mahali unakuja kupumuzikia ama kujielewa, unagongwa na counterfeit ya ndoa. Unachukuana na githina, mtu hakusapoti, ni kukupiga maono, kupiga hatima, kupiga nini. Unapigana hiyo vita, Mungu anakusaidia, you come out of it. Nataka uone vile adui huwa anapursue destiny. Unakuja, unajielewa, unatoka, Mungu anakusaidia, unakutana na mtu ambaye at least unaweza sema unafurahia maisha cause he respect your decision. He is in one way or other building you with exposure, and you seem to be happy. She was happy actually. All of a sudden nasikia walichukuana na Tash 2021. So from 2021 to 2025 it is 5 years only. Mark that, only. Kidogo unagogwo na leukemia, na hata haikupei siku za kufikiria kama utaishi. Inaharakisana na wewe haraka. Dakika ya gwiciria we Muthii. Goodness of the Lord. Are we feeling as watchmen, spiritual watchmen? Are we feeling as gate men? Isaiah, na nitaweka walinzi kwa marango yako ambao hawatanyamaza usiku na mchana mpaka Yerusalemu kupatikane wokovu. I also had my good friend Shiru akisema she was scared to come out, to speak out of how and what she's going through, and maybe about the disease, just because of the bully. Goodness of the Lord. Are we failing as intercessors? Wale watu Mungu ameinua kuombea vessel. Who are those that will stand in the gap to pray, to intercede for vessels that God is uplifting? Na vile tuko na wengi wa kutupiga, weaknesses za vessels zinakuwa designed now and then.
but no one who is focusing with what is inside the vessel. Nani atasimama asikie uchungu aseme hii hatutakubali iende chini? Kwa maana hii mafuta ikienda chini itaenda na timu. Nani huyu atakuwa jealousy of what God have deposited in the vessels? Kwa maana mimi nikiangalia wahubiri na waibaji na wale wengine wa hiyo area, spiritual area, akia Mungu hawana watu wa kuwaombea, lakini wako na watu wengi wa kuwapiga. Musa, nimekuita utoe watu hapa, ni utawaingiza Kanani. Lakini nimekupa Kalebu na Joshua akukushikilia mikono. Goodness. Ingekuwa ni nyakati hizo watu wangekuwa wanafocus na Musa venye ajui kuongea, venye anatandika jiwe maji, venye sijui anafanya hakopareti na Mungu, hasikii, hafanyi. But who of this will be jealousy with the anointing that God has deposited, invested in us, and is saying, I will not care about the weakness. You have many, but I will be jealousy just because of that. Kwa maana ukienda chini utaenda na watu wengi. It is a call for intercessors. I feel in spirit we are failing somewhere, and that is why God in Ezekiel 30 he said, I'm looking for a man. I am looking for a man. He found none. Imagine, he found none. Just who could pray with him, pray. Just pleading. Someone who could just stand in the gap and pray with God. Tell God, you know what? It is okay. Dirarega niwenda kunina Johan, niwenda kunina kuria urenda kunina Gomora na Sodomu. No kwineri kana tatu. But it is like in our days, we are anointed for the against battle, and we are fighting where we are supposed to be supporting. Mafuta, mtu ako na mafuta ya Mungu amewekwa, anaimba, amebadilisha background. Wazazi wake wamefika mahali hawajawahi fika, familia yake imekaa vizuri, watoto wake hawatawahi kula shida yeye alikula, amelipa gharama, lakini anaogopa kutokea tu kujiongea. We are failing as an intercessor. So are you there? And you are one, and you have the burden. Dangerous wailing. It is a movement. It is starting so soon. I had spoken about it before. And so the link will be on this video. Just tap the link and join our WhatsApp group. We meet every Wednesday to pray. Pray. Not about the weaknesses, but about what God has deposited in the vessels. Let me get those people who will be jealous because of what God is doing. And tell the enemy, you know what? We will not focus with the weakness, but we cannot withstand you bringing this down. No, it is a lie. It is a lie. We will not withstand you bringing this down. So join the group. Click the link. Come in the WhatsApp group. We share. More details will be veiled in WhatsApp. Evangelist Dada Muthee kwa mahinda mayo. Nadire mukenu ni undu wa thu. No nitirete Kiengei. It is well.